Ruto anaanguka 2027. Ndugu yangu, naota asubuhi na ni mapema sana. Kitu ya kwanza ujiulize kwa akili yako. Kwa nini IBC haijachaguliwa? Ndio ukuje ujiulize. Wewe unatuambia Kalonzo anaweza shinda kiti ya Kenya. Mimi nakwambia hii kiti inataka mtu Kalonzo anadili na yeye. Ni mtu si wa mchezo. Huyu atachukua tu, naambia Kalonzo nimechukua, nipeleke penye unataka. Kalonzo atapeleka yeye wapi? So mimi nataka kuambia, mimi naomba hii kura venye tunaanza kujipanga. Na mimi ni mtu wa Mlembe, nataka kuambia hapa kiukweli. Sisi 2027 hatutaki kiti. Sema wewe. Sisi hatutaki kiti. Wewe. Ya pili. Hata deputy president hatutaki. Line up tunasema sahi wamerudisha deputy president wapi? Mlima. 2027 tunaomba Ruto pewa wajaluo hiyo kiti. 2032 akiwaliwa tutaua mtu, tunataka ile kitu kubwa. Hiyo ndio tumejipanga nayo. 2032 tumeamua mkuwe juu mkuwe chini, Waluya ndio mtajua true color zetu. Tunataka kiti liwe liwalo, na tumejipanga na tuko tayari. Na mimi naomba baba Mungu amuongeze miaka ingine hapa mbele, ndio Waluya tupate kiti mpaka baba atupee mkono. Na mimi nimeshajua baba atafika 28. Si hawezi kufa saa hii. Hawezi kufa saa hii. Ndio tukuwa tumepata hii kiti. Ndio tukuwa tumepata hii kiti. Na watu wengine wanatuambia hapa ati walisema kiti itatoka kwa maji ni kuja kwa Waluya. Hawakumaanisha ati paka mjaluo kwa president ndio Mluya. Walisema mjaluo anaweza kuja aseme basi. Waje tu support shemeji. Shemeji akipata mjaluo jam support. Si amempea. Lakini hao wengine nasikia ati oh walisema paka mjaluo. Kwa hiyo tumesupport wajaluo na wapati. Tutangojea paka Yesu arudi. Hapana bwana. Siraudi tunachukua kitu tunawaambia. Tuko tayari. Lakini 2027 Okanga nimesikia anasema ati oh Ruto anaenda. Ruto anaenda wapi? Ruto tunataka amalize, akishamaliza mdomo ndio achukue asante. Mwendazimu. Sawa. Mimi naitwa Oriati Bim. Coming 2027 Senator wa Siaya County. Oh. Na Mr. Speaker, Mr. Speaker, unajua Mr. Speaker, unajua sisi kama mavijana hii ndio kitu inatua. Wewe kwanza unafaa kujiamini. Unafaa kujiamini ya kwamba hiyo kiti unaweza chukua. Unafaa kujiamini. Na mimi najiamini ya kwamba 2027. Oda oda oda. Nuru. Ajaingia hata kwa mara. Unataka kuuliza swali. Ah. Swali gani? Ajaanza mada tafadhali. Ajaanza mada. Nuru utapewa time. Anasema mambo ya. Ako kwa 5 minutes. Wacha aanze mada utamuuliza swali. Anaji introduce. Anaji introduction. You want to ask a question? So, Mr. Speaker. So, mimi napenda kuambia watu wangu wa Siaya ya kwamba mimi kijana mdogo nakuja kutoa huyo mzee Oburu aende nyumbani. Wazee tumechoka na nini? Oriati Bim. Because I know very well that I have every qualifications. Yeni tatakikana kukua Senate, yeni tatakikana hata kukua governor. Na tunaenda nalo. Sio mchezo, Mr. Speaker. Ni mwendazimu tu atakuja hapa ndani. Ni mtu mwendazimu atakuja hapa ndani aseme eti Ruto hadi 2020 hadi Ruto 2032. Surely. 2032. My friend, William Samoei Ruto, kama possible tunataka tuende December nyumbani. Kwa sababu watu wamechoka na wewe. Watu wamechoka na wewe na umeangamiza watu ya kutosha. Tumechoka. Eti serikali ya William Samoei Ruto ukipanua tu mdomo kesho yuko kwa butu. Na watu wanadapt, nishawahi sema hii kitu. Kwani munionangi mkuje muniadapt.
Bwana nitadili na nini? Kwa hiyo gari. Kwa hiyo gari watu watagongana vibaya sana. Unasikia? So Mr. Speaker. So asante sana Mr. Speaker, nikianza kwa hizo dakika tano. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi Mr. Speaker. Ya kwamba Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga. Baba. Imetosha yawa, imetosha.